alitoka hapa, alikuwa wapi bibi yake? Walikuja wote. Wote walikuja. Na msichana ako wapi sasa? Msichana alikuwa amejifungia kwa nyumba. Huu hata mimi siweza. Unatoka. Mbaya unajua alikuwa amekula sambutu wa kwanza, wa pili, sasa huyu wa tatu. Ah, na sasa huyu alipoulizwa na huyu, huyu wa mwisho, huyu wa tatu, huyu alikuwa ametoa mali kamili. Akasema mimi si cabbage. Yeah. Oh. Nani amesema? Ati. Hata unioni ndio. Kuja unitoa ndizi. Unioni? Ha? Unioni? Hao ni wanawake unakaa nao. Na ulifukuza mume wako kwa nyumba, wewe. Eh? Wewe. Wewe ndio unaongelezea wewe. Ha? Nini baya nae madhi? Nakuuliza, mimi nikija kwako si kama mgeni, wageni ni wao. Ndio wanafukuza, ufukuza mumeo ndio ukae bila. Kaa bila. Lakini siku moja kaa hapo mama. Lakini siku moja utakumbuka mama Ndambeli na utampigia makoti. Wanawake gani? Usitukane wangu. Mimi sikukutukana. Lakini vile unaniona, unaniona tu mimi bure. Sasa ni nini? Mimi ni bure. Mimi ni bure kwako Kagole. Mimi ni bure. Unaonekana. Unatukana Kagole. Acha wewe. Usitutukane. Acha wewe. Mimi sikujui wala sikufahamu. Wewe ni nani? Ni nani? Mimi ni nani? Namuuliza hawa ni nani? Umekuja na fursa tu kujitetea yako. Ila kichoko mlikuwa mnacheka. Si nikuchekelea. Kijana wangu. Mnacheka, chini mnacheka. Hapana, kichoko gani hiyo? Nyamaza nisikilize. Wewe. Vile. Ngojea. Nakuuliza wewe. Unaweza kuja kwa mtu hata kama ni mimi unanidharau aje? Unaweza kuja na ukuja uanze kutukana wageni wa mtu venye unatukana? Sio kama niona, alafu unikaribisha kwa nyumba. Hata ni dakika ngapi umekaa hapo? Anakuja na mbuzi kunikimbia. Mbuzi ni zako. Wewe mbuzi ni zako. Utachinja. Wewe ni mama na mna gani? Ni mama. Nini ni shida yako maji? Tukana Kagole asitukane. Hii ni madharau. Sisi ni ndio mnamfunza kukaa bila tunakaa naye. Ninyi mtaa roho kwanza nyinyi. Sasa unaniaibisha kwa marafiki zangu. Ah, umeoleka. Sasa hiyo si shughuli yako. Oh, umeoleka. Koja, hiyo si shida yako madhi. Na siwezi kukuruhusu hata kama wewe ninakupatia respect ya bwana yangu. Ukuje utukane nini venye tumezoea. Unaniona mimi kama sawa, lakini hapana madhi. Madhi nataka nakuuliza kitu moja. Wewe uliolewa na brother yako. Ndio ukuje ukani kama mimi kuolewa na sani yako. Ni kama ni privilege nilipata. Niliolewa kwako nikiwa na iti yako na wewe ndio umeharibu nyumba yangu. Wewe kijana wako, yeye ulikuja ulimkoa wewe. Nakwambia Kagole. Ah. Hii mali unalinga nayo hii mali yote. Nakwambia itagawa mala. Nakwambia hivyo si mimi sikujui wala sifahamu. Wewe ni nani? Basi kuna ukaongeza na wewe. Ani kutule na hili nyani. Siana. Kutule na nyani watakutana watu. Unataka ni zangu. Mimi niende. Mimi niende. Ni mwendo wa simu, eh? Mimi niende. Mimi nitaenda. Wapi? Hapa kwa. Wapi? Hapa kwa. Hapa kwa. Akina nyinyi madhaifu. Jaribu kumuza mgomba nikuonyeshe. Jaribu. Hebu niambie. Mtu kama huyu mnaweza kaa naye. Hebu nikwambie madhaifu. Najua siku moja nitakuwa madhaifu. Na sitaki na sitaomba Mungu nikuwe madhaifu kama wewe. Nakwambia umeja. Uko na watoto. Uko na watoto? Na watoto. Na vile ulifukuza Ndambeli. Hata wao watafukuzwa utasikia uchungu kama vile niko nao. Iya ikurudie, utakuja kukata. Mimi sitarudiwa na hiyo.